Ulimwengu wetu huu kuna anasa nyingi, nazo zimewavuta watu wengi, wanaume kwa wanawake, wavulana kwa wasichana, hata hawawezi kugundua kuwa mambo haya yatafikia mwisho wake. Tuna mifano hai katika Biblia, kama wakati wa Sodoma na Gomora. Watu walitenda maovu, hata wakamchukiza Muumba, Muumba naye akashindwa kuwavumilia, akawaadhibu kwa moto. Tunasoma pia wakati wa Nuhu. Watu walitenda maovu mpaka Mungu akaghadhabika, akawaadhibu kwa gharika. Kadhalika na ulimwengu wetu huu. Watu wanaendelea kutenda maovu. Hawawezi kugundua kuwa yatafikia mwisho wake. Lakini ndugu yangu mpendwa, jua kwamba ulimwengu huu utafikia mwisho. Sasa